tunatangaza game la Kirefese kote nchini na kama vipi to the world I say. Au sio, bila shaka si mwingine ila namzungumzia Flipo. Mambo vipi bro? Mambo poa tu. Uko fiti? Uko fiti sana. Hauna maneno? Kwa sawa, niko sawa. Happy New Year kwanza. Happy New Year tu. Naomba tu utunyuze. Flipo ni nani? Okay, Flipo ni mtu wa Kilifi. Yani talented rapper from Kilifi. Au sio? A proud Kilifian. Mazee hata nikikuwa mbali, nikikuwa wapi, mazee kila kitu ni Kilifi. Au sio? Alright, kama vipi basi bila shaka umeweza tu kusikia he is a talented rapper from Kilifi, au sio? Lakini hata hivyo before tu tuweze kusikia mambo mengi zaidi, hebu acha tupate stamp alafu moja kwa moja utakuwa unasikia vitu kibao tu kuhusiana na mshikaji huyo ambaye kama vipi tuko naye ndani ya nyumba, muite Flipo. Leze tu labda jina hili Flipo linamaanisha nini, alafu kama vipi pia yale majina yako ya serikali ni yapi? Okay, majina yangu nitaanza na majina ya serikali. Ya mimi naitwa Morris Gambo Munga. Mimi ni mchonyi au sio? Ya huu ni Kwandara, Kwandara mtaani. Ni Mazarao Base, tunaita Mazarao Base. Okay, Flipo ni jina limetoka mbali sana. Ya nilikuwa ni mse tuseme high school. Yes. Nilikuwa ni hustle, chapa hustle. So katika hustle unaelewa kuna kuwa na changamoto nyingi. So nilikuwa ni mtu sieleweki, eleweki, nina flip flip. So mabisi wakati sema hiyo bro, napenda kuflip, napenda kuflip, wakika kwa flip gambo, flip gambo, flip gambo. Nikafikia time paka wakanza kunita Flipo Gambo the Don. So nikaona okay, this flip, flip thing is a good. Nikaichukua ya. So ikakuwa Flipo. Alright, je, uliingia kwenye game lini? Niliingia kwenye game 2019 mwezi wa 8. Okay, kwa hiyo si kitambo vile. Si kitambo sana. Okay, na ni kitu gani ambacho kimekumotivate wewe kuingia kwenye game? Okay, kuingia kwenye game nitasema ni kitu kilikuwa katika roho, because nikikuwa toka nikiwa mdogo hadi nikikuwa primary school class 1 class 2 I used to write songs. Tunaimba. Class 1? Class 2. Class 1, class 2 nilikuwa nikiandika. By that time nilikuwa nangita. By that time nilikuwa najita DJ Munga. Au sio? Yeah, because tulikuwa na inspiration ya DJ Tanyo. So tukasema DJ Munga. So nilikuwa nikiandika, but I was not that serious. Nilikuwa more oriented on academics. So ikafika time nikaenda high school. Nilikuwa bado niko na that spirit ya kuimba. So I used to write. Yeah, so nilipofika campus nikasema, okay, this is something inside me. Mbona nisi-exploit? Ndo nikaanza kupiga muziki. Okay, na labda tu ufahamu wako kwenye game kufikia sasa. Nafahamu kwamba wewe bado ni mchanga sana kwenye game, lakini labda experience yako kwenye game so far iko vipi? Yeah, nitasema experience yangu kwenye game imekuwa kubwa sana. Japokuwa muda ni mdogo sababu nimefanya vitu vingi sana. Yeah, nimefanya mashows kibao around in 2019, nimefanya shows kama 6. Nimefika kwa maradios kadhaa, tumefanya hizo mavitu, nimefanya activities nyingi sana, hadi commercial nimeanza kufanya. Yeah. Okay, na biashara zako unazifanyia wapi hasa? Biashara zangu coast ama maeneo gani ya nchi? Okay, nikikuwa Nairobi sana sana ninafanya hizo biashara sababu niko shule na kule ndo natumia muda wangu mwingi. So ninafanya hizo biashara nikikuwa Nairobi, plus kuna watu wanakuja wanakuambia Flipo, I can see you have the potential, you have you can boost my products, vitu kama hizo. So tunafanya naye. Okay. Yeah. Alright, kama vipi basi bila shaka muite Flipo ambaye ni msanii bila shaka anaendeleza tu kutangaza game la hapa Kilifi katika nchi nzima na bila shaka ni baadhi tu ya mambo ambayo ameweza tu kuyafungua kufunguka akaweza kusema kwamba ni passion ambayo kama vipi aliweza tu kujitambua nayo ama aliweza kujitambua kwamba anayo alipokuwa yuko darasa la pili au si. Lakini hata hivyo hebu acha tupate ngoma, alafu kama vipi tukirudi tutakuwa tunapata matangazo kisha atakapogonga mwendo wa saa 5 kamili tutakuwa tunapata muktasari wa habari. Kuna vitu vingi tu ambavyo bila shaka nimeweza kukuandalia ndalia, kwa maana hiyo inakuwa ni fit hata zaidi ukikaa ukitulia alafu kama vipi mimi sakafuni yobi za makuchani kudhani kwetu rijani tunapojani sana ndipo ajani hutokea pando vipofu viwete na idiamini dani ya dini menikuza hivyo nikikukwaza na kukwaza.
kunipa funzo kwa mimi. Sipendi malumbano na heshima wapinzani, mapimbi hadithi sadiki, hata abunuasi ipo siku kafeli. Nakomaa kizee uzee natupa kando, kiamini ipo siku jagina wataniita, labda kiutani au wakimaanisha, nami sito sita kusema Mungu asante. Yes, kama vipi ni raundi ya pili ndani ya show ya Kizazi Planet Mziki se, tukianza kiena yake se. Bila shaka ilikuwa ni michano kidogo kidogo tu kutoka kwa msanii Flipo ambaye tuko naye ndani nyumba se, anakwambia yani kama vipi ni Flipo Gambo, na kama vipi maneno yake akisema kama vipi huwa yana jambo se, au sio? Na bila shaka unajua, naona ni kama unajaribu tu kujitangaza. Kwani kuna vile watu walikuwa hawaamini kwamba unaitwa Flipo Gambo ama ni vipi? Kwa sababu nakuta kwamba umeweza tu kujitaja katika mistari hii, michano hii. Kwa nini ukaamua tu kutumia majina yako katika chorus? Okay, katika hii ngoma yani nilikuwa nimeifanya itambulishe Flipo ni nani. Hata mtu akisikia hii ngoma ya kwanza, yani kwa akili yake atajua okay, Flipo, this person is yani ina summarize everything about Flipo. So yeah. All right. So, na kazi yenyewe unaweza kuifanyia wapi? Hii kazi nilifanya nikiwa Nairobi kwa DKB Productions. Kwa nini huko nzia huko baba? Okay, ni time nikianza kuingia studio, the time nilisikia tu kwa akili ikiniambia okay, nenda studio bana. Ilikuwa time niko Nairobi. So nikasema hii kitu nikisema nalalisha sijui mpaka nifike home sijui ni nini, hapana. Hata huku pia ma producer wako. So nikaingia studio nikachapa ngoma, but goal yangu ilikuwa nifanye kazi nyumbani mwanzo. Yeah. Alright. Na tukisonga mbele sasa, unajua hip hop. Yeah, muziki wa hip hop nitasema ni muziki ambao lengo lake hasa ni kupeleka message fulani, like ni kama ushairi fulani. Tuseme ni kama ndugu yake ushairi, sababu ukiimba hip hop huwe unaimba una point fulani unaipeleka. So unaingiza sana zako pale ndani mpaka ile pointi inafika, na inafika mtu anaisikia kweli huyu jamaa kaimba. Tofauti na hawa bana pua waimbaji, anaenda nasikia moyo na mume anaimba mapenzi hivyo atakavulia ndio hivyo. But ipo, you need to have a point, na ile point yako na emphasize na maneno yako mpaka mtu anasikiza na hiyo kweli ni mziki. Alright, serikali ya taifa jirani la Tanzania wamekuwa kishirikiana sana na wasanii katika kuunda sheria zinazolinda na kuwasaidia wasanii kufaidika kutokana na kazi zao. Je, Flipo, wewe ungependekeza kitu gani kwa serikali hapa nchini ili kwamba kuona wasanii wananufaika na kazi zao? Kitu ningependekeza kwa serikali ili wasanii wapate kunufaika. Yes. Ningesema waweke investment nzuri wasanii. Sababu tukiangalia Tanzania, utaona Tanzania venye tunachukulia elimu Kenya, ndivyo wanavyochukulia usanii Tanzania. Kumaanisha kwamba usanii Kenya bado haujapatiwa kipaumbele. Utaona kama mtu akiingia katika usanii anaonekana ni kama mtu ameanza kuwa mkora. So serikali inafaa invest, maybe watuwekee my institutions hizo malaws, something like that, ya kuempower msanii. Ndio mwisho wa siku mtu akiitwa msanii awe ni mtu wa kuheshimika, kama vile mtu tu akiitwa mbunge kama hivyo. Wow, sio. Na mara nyingi imekuwa vigumu sana kwa ngoma za wasanii kutoka jimbo hili la Pwani ku hit nchi nzima. Sisemi haiwezekani, lakini inakuwa ni vigumu. Kwa mtazamo wako unahisi ni wapi ambapo wasanii kutoka maeneo haya ya Pwani wanapokosea? Nitasema game kubwa inachezwa na management ya msanii, sababu kama wewe ni msanii na hauna management, inamaanisha una kibarua kigumu sana katika hii kazi. So you need a good management, you need to have someone who will take care of your graphics, someone who will take care of photography, videos, fans, something like that. So kama msanii utakuwa unafanya kazi yenye na mwelekeo, sababu kama mnahitaji mko na issue unataka mfanye, na kwa issue ina organize na inaonekana ni issue ya kweli, sasa unakuwa una nguvu zaidi hata ukienda kwa media nyingine kwa nje ama kutoka Pwani kwenda bara. Wakiona unajua huyu jamaa kweli kajipanga, so watakuamini, na katika kule kukuamini ndio utapata kazi zako zinatembea. Lakini shida tuko nao wasanii wa Pwani, msanii anaenda yeye mwenyewe kwa studio ama kwa station, anasema mimi ni msanii fulani, niko na ngoma, naomba nipatie ngoma inakaa pale na ndio hivyo. So difference ya kule bara, unapata wasanii wengi wanaenda kama kikundi ama wanaenda kama management yao. So wakifika pale, okay, ngoma tumerelease sisi kama management fulani,
ngoma ndio hiyo chezeni. So ngoma zinatembea namna ile, but the problem tuko nao pwani ni hiyo, wasanii wengi sana wako kivyao na management, kama ana management basi management haijatulia. Yeah. Uko na management wewe? Yeah, niko na management. Okay. Na labda kwa wale ambao hawajui issue hizi za management, kwa sababu ni kweli nimeona baadhi ya wasanii wanafanya kazi wao kama wao, labda tu ningekupatia dakika moja ya kuwashauri hao wasanii ambao hawana managers ama hawana management ama hawafanyi kazi chini ya usimamizi. Yeah. Labda unawashauri nini? Mimi ningewashauri jambo la kwanza, wajitume, wawe ni watu ambao hawafi moyo, sababu kitu nimetangulia hapa nimesema kuwa msanii mchanga inahitaji kuwe na stamina nzuri katika moyo wako. Sababu mitihani ni mingi. So mwanzo, jambo la kwanza, msanii anafaa ajiinvestie mwenyewe, unaona? Alafu atafute management. Kutafuta management inaweza ikakuwa ngumu, sababu kitambo pate mdosi mwenye anaweza kusimamia, but si lazima pia kuwe mdosi, you can get someone mwenye akona that motive ya kuona mziki wako unasonga. Unaweza kaelezea tu, hata mtu anaweza akakufuata kama wewe akakwambia mimi niko na ABCD, so can we work, you create a team by yourself. Si lazima management akuwe mdosi fulani, sijui nani ana pesa. You can just organize a team, nyinyi wenyewe muangalie, mimi ndo msanii, wewe utakuwa mtu utashughulikia issue na hivi, utashughulikia issue na hivi. At the end of the day unakuwa na team ambayo ina work with you. Yeah. Okay, na labda so far uko kwa group ama unaimba kama ama unafanya kazi kama solo artist? Yeah, mimi ni solo artist. So far tumeestablish label yetu inaitwa FME Flip Music. So that label sasa from there, so tunaona tunafanya kazi kufikia wapi, tutaona maybe kama Mungu ametujalia uwezo, basi tutashika mkono wenzetu, lakini lengo letu mwanzo ni kuhakikisha tumeestablish Flip Music imefikia mahali pazuri, alafu tutaona tutasaidiana vipi na wenzetu. Alright, kama vipi, bila shaka unaendelea tu kumsikiza msanii Flip akiendelea tu kufunguka issue kibao kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na yeye mwenyewe na vitu vingi ambavyo kama vipi vinastahili kufanyika katika music ama katika game, kwa minajili tu ya kuweza kuliendesha ama kwa minajili tu ya kuweza kulipandisha game hata zaidi, au sio? Na kama vipi umeweza kusikia kwamba tayari jamaa kashaunda label yake ambayo kama vipi inapostawi, kama vipi watakuwa wanalenga tu kuchukua wasanii wengine ambao kama vipi bado wako chini, kwa minajili tu ya kuweza kuwapatia platform ambayo itakuwa inawatangaza hata zaidi. Wacha tusikie na ringa kutoka kwake Uncle Carlos, alafu baadaye kidogo hivi tutakuwa tunaingia madukani, kisha atakapogonga mwendo wa saa 6 kamili tutakuwa tunapata muktasari wa habari. Siende mbali, vitu vizuri vinakuja. Hiyo haiwezekani. So hiyo ngoma si kiki, ni vitu zina happen, na hata ukisikiza vizuri kichana, the message is everything ambayo ina happen. Na ni vitu ambazo zinauma, zinani pain. Nikasema cha nilizimu. Alright, kama vipi mwezi, bila shaka hebu acha tuweze kusikia kazi yenyewe ya kichana, ambayo kama vipi ndo kazi ambayo umewahi kufanya na msanii wa kike? Hakuna kazi ambayo nimefanya na msanii wa kike so far, nimefanya tu collab moja na boy, but this year I'm targeting to be like 3 collabs na wasanii wa kike. Kwa nini so far hujafanya kazi na wasanii wa kike? Nitasema sijaweka that concentration because unaona after nimefanya my first collab, there were some issues in that, so ikakuwa wakati ninaenda mashow nataka kuperform that ngoma, alafu unapata mimi nimefanya naye collab, sometimes anakuwa busy, sometimes kwa kipindi na by that time nilikuwa na hizo ngoma mbili tu peke yake, so nikaona inani limit sana kwa shows, nikasema this album ninafanya, wacha tu nimalize nikiwa nimefanya ngoma zangu peke yangu, so that hata nikienda kwa show I can do performance nzuri nikiwa peke yangu, si lazima nitafute mtu. But kuna album mwingine hiyo nafanya na The Love and Dance album, hiyo album itakuwa tu na ngoma nyingi, nitatoa na opportunities za makolabo nyingi sana. Yeah. Labda wasanii wa huku pwani ama ni wasanii tu wa Kenya nzima? Nitatoa nafasi kwa wasanii wa pwani, na bado nitatoa nafasi kwa wasanii wa Kenya. Tuseme Nairobi lazima nitatafuta mtu nifanye naye ngoma, lakini bado nyumbani nitatoa nafasi. Alright, na hivi labda ni msanii yupi ambaye unamkubali zaidi hapa nchini? Hapa nchini msanii mwenye nitasema ninamkubali, nitasema Masauti. This boy ametuonyesha njia, ametuonyesha kwamba inawezekana. So ninamkubali Masauti.
Okay, so katika ngoma yangu nimemuingilia because he's our person, ni mtoto wa Kilifi. But akiingia kwa studio anataja 001 Mombasa. So anatuangusha Kilifi, but ni mtu na mkubali. Lakini si atasema kwamba mimi na represent ukanda mzima wa Pwani ama? But ukanda mzima wa Pwani asiseme 001, aseme Pwani. Alright, na okay, labda tu advice yako kwa wasanii wengine ni ipi? Advice yangu kwa wasanii wengine, nitawaambia tu katika mziki wajikaze na wasivunjike moyo. Wawe motivators wa hao wenyewe kwa wenyewe. Yani ndani yako ukuwe na ukuwe unajichampion, ndani yako ukuwe unajiadvice, ndani yako ukuwe unajichallenge. Kila kitu chenye unahitaji kama msanii kikuwe ndani yako. Ndio hakuna siku hata moja utaona unavunjika moyo. Hakuna siku hata moja utafeli sababu everything is in you. Okay, na labda mafanzo wako wale wanakufuatilia sasa hivi watarajie nini kutoka kwa Filipo? Kutoka kwa Filipo kuna ngoma ninawachilia soon. Nimefanya na J-Crack, inaitwa Citizen. Ni ngoma nimeimba about Kilifi because I love the fans wangu wa Kilifi, plus the album yenyewe inaitwa Home ni Kilifi album, so ni album ya watu wa Kilifi. Okay. Yeah. Na nilikuwa napitia pitia tu katika kudukua dukua tu hivi, nikaona kwamba kuna tamasha ambalo utafanya hivi karibuni. Yeah, kuna tamasha tunafanya around tarehe 18, not yet confirmed, but around tarehe 18 tunafanya tamasha The Coffee Pub. Yeah, hiyo ni tamasha tumeweka kwa ajili ya kufanya tu sherehe zetu na watoto. We want to appreciate also the kids because katika mziki tumeona wametengwa sana, so tunataka pia tuwasikie, tuwapatie nafasi wasikie mziki wa kwao. Yeah. Alright, na maneno yako ya mwisho tu kabla ni kuruhusu uende. Okay, maneno yangu ya mwisho nitasema sisi kama wasanii wa Kilifi tunapaswa tuelewe tumetoka Kilifi na kwamba mziki wetu wa Kilifi bado uko chini. So kila siku tukiamka, liwe lengo letu ni kupeleka mziki wetu wa Kilifi mahali. Isiwe kwamba tunaimba kushindana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tushikane mikono. Mashabiki nanyi kama mnatusikia, mtunge mkono sababu hata kama kazi si nzuri, lakini mmoja akisema ni nzuri, wa pili akisema ni nzuri, wale 10 waliobaki watasema ni nzuri. Umeona? So mashabiki tunawahitaji sana katika game sababu game iko na ushindani mkubwa. Mashabiki tunawahitaji. Alright, kama vipi basi bila shaka muite Flipo, ambaye kama vipi alikuwa anazungumzia tu issue kibao kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na maisha yake binafsi na kama vipi umeweza tu kumtambua hata zaidi kuhusiana na zile ngoma ambazo kama vipi bila shaka anazishughulikia. Na kwa maana hiyo basi umeweza kusikia kwamba ndani ya wiki hii kama vipi kuna kazi ambayo bila shaka analenga kuachia, au sio, ambayo kama vipi inakwenda kwa jina la The Citizen, ambayo kama vipi kwa mara ya kwanza pia ngoma hiyo utaweza kuisikia hapa hapa ndani ya show ya Kizazi Planet Mziki. Kwa maana hiyo endelea tu kutegea, moja kwa moja utakuwa unapata tu kusikia issue kibao. Lakini hata hivyo, hebu acha tusikie Konki Master, halafu kama vipi nitakuwa nakuelezea kitu fulani kuhusiana na Godfrey Tumaini. Kitu kubwa ni support ya watu, sababu kupata support mpaka watu wa believe in you. Mazee ni kazi, lakini huwa nasema kila siku ili uwe msanii bora ni lazima uwe na stamina ndani ya moyo. Uwe mtu ambaye unaelewa, ni mtu ambaye uko yani uko strong sana katika moyo, sababu mitihani ni mingi sana, especially ukiwa msanii mchanga. So ndo changamoto nimepitia. Writer. Na kuta kumba katika baadhi ya kazi zako, kuna vile umeingia kiwa na harakati harakati vile. Kuna goma ambao bila shaka natumai ndo latest release yako. Kichana. Mbona ukamua Kichana? Okay, ni ngoma ambayo niliamua kuingia studio kutokana, ni ngoma ambayo nilidrivewa na hisia, sababu nilikuwa na hisia kali. Imagine nimeingia kwa industry, alafu nilikuwa ni mtu ninajituma, niko like every day nikiamka ninafikiria muziki, nafikiria muziki. Then at the end of the day unapata everything you are trying inaenda ina bounce, inaenda ina bounce, unaenda kwa media, media ina bounce, unaenda kwa mashabiki. Like the time unaingia kwa industry wanakuambia nenda bro, naweza. So kisha release ngoma wanakupotea, unapata ngoma sasa umebaki nao peke yako. So plus ukiangalia, okay, the people supposed to support such things, unaona wamewaachilia, wameangalia vitu zimesimama, ziko imara, ndio wana support. Instead waangalie talent ziko chini, wanaangalia vitu ziko juu. So ni kitu nilifeel mbaya sana. Ni ngoma nilidrive na feelings, nilifika tu studio nikaimba hiyo.